Yo, inakuwaje mazee, inakuwaje masela, inakuwaje wanango wa Wana TV, inakuwaje? Kama kawaida ni mimi Jack, Big Jack, kama kawaida uchoyo wa habari sinaga kama mnavyojua. Eh bana, kuna vumi ambazo zilivuma nyingi tu, zikavuma. Sasa nikasema bana, isiwe mbaya, acha nimtafute mwenyewe. Basi nikamtafuta hivi sasa tuko sehemu ambayo yuko, amekwenda kufanya mazoezi kidogo bana, unaona eh? Mambo ya kutengeneza mwili nini, mambo ya gym. Sasa nimemtafuta, nimemkuta hapa Alex Stelle ndo kwenye yupo. Sasa bana acha tumtafute yuko wapi. Inakuwaje mzee? Mambo vipi ndugu yangu? Inakuwaje? Poa. Inakuwaje? Vipi mzee? Safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mpango mzima? Poa tu kama kawaida. Eh, anaongea na kusoma. Eh, kama kawaida, unajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu. Sasa sometimes tunakuja hapa Alex Stelle, tunapiga pale piscine kidogo. Unakuwa unanyosha mwili kidogo. Eh bana, nguvu kweli unazipata za kufanya mazoezi wakati somo, najua ni hatari. Unajua mazoezi ya maji sio kama mazoezi ya kawaida. Mazoezi ya maji ya una relax mwili, unapumua kidogo nini. Ndio hivyo. Eh bana mzee, kwa Wana TV, watazamaji wa Wana TV wanaweza kuwa wana shauku kubwa ya kujua bana huyu jamaa anaongea naye ni nani. Wanajua kwamba ni mzizi wa jiwe, Lizo, Manizo mzizi wa jiwe, lakini kwa undani kabisa wewe ni nani? Mimi naitwa Zaimana Nasor. Niko musicien burundais. Wa rafiki zangu huwa wananiita Lolilo, Lolion, Simba, Lion, Nare, yote majina yangu. Ndio, umemsikia kwamba ni Lizo Zeimana Salum ndo ambaye tuko naye sasa hivi, ambaye vumi nyingi zilivuma kwamba kuna kazi ambayo alikwenda kuifanya nje ya nchi. Sasa ndio tulitaka tujue kiundani zaidi bila kupoteza muda, tujue kwamba ni kazi gani ambazo amekwenda kuzifanya huko na ni wapi alikuwepo. Nisisemi mengi sababu sio mimi ndo nilifanya hiyo kazi, lakini mwenyewe yuko hapa, acha sasa tuzungumze naye. Bana Lolilo, ilikuwaje, ulikwenda wapi na hizo kazi ambazo zimefanyika nje ya nchi, ni wapi na ni kazi gani? Mimi nimekuwa nimetoka kidogo, nimeelekea Tanzania. Na Tanzania nimekuwa nimeenda kufanya kazi ya nyimbo yangu Mwasafi. Nimefanya nyimbo ya Romeo and Juliet kwa Liza, na nikafanya video kuwajue media. Na kazi hiyo nimemaliza, alhamdulillah, nashukuru na kurudia nyumbani. Lakini nimekutana na kazi zingine nyingi tu, surprise nyingi zisikuwa nategemea kama nitakutana nazo. Aha, mnamsikia, amekuwa nchi jirani Tanzania ambapo alifanya track ya Romeo and Juliet. Lolo, kuna kazi nyingi ambazo huwa zinafanyika hapa. Kwa nini uliamua kutoka nchi Burundi ukaamua kwenda kufanya nje ya nchi? Ni kwa nini? Nimependa nipanue uwanja kwa sababu unajua tutabaki tunatumikia tu nyumbani loko. Hapana, tunapaswa tu international. Na kama tunataka tuwe international, tunapaswa tujichange na hawa wenye wako katika international, wanajulikana wakina Rayvan, Diamond, Harmonize, wakina Emedi Suleiman, wakina Jacqueline Wolper. Ni wengi tu wasanii wakubwa tizi. Tunapaswa tujichange nao ili tupanue uwanja na Burundi yetu tuwe international, sio tubakie loko tu. Yep. Lolo, kuna vumi nyingi ambazo zimevuma kwamba haukufanya kazi ya mziki tu, kuna kazi nyingine ambayo uliifanya ya sanaa lakini sio ya mziki. Hizo vumi zilivuma ni kweli? Na ni kama ni kweli, ni kazi gani? Unajua mimi huwa nafanya kazi zote. Vile vile niko actor na act, nacheza film. Nilipokwenda kule nimekutana wako nacheza film katika Wajue Videos, Wajue Media. Nikamwona Dawastara, nikaona GB, nikaonana na wasanii wengi wakina Emedi Suleiman, nikakutana wakina Jacqueline Wolp. Ikabidi na mimi niingie katika hiyo move. Wakanambia hivi, uko hapa basi cheza na wesend. Wakanipa kama send 7-8 hivi, nikafanya. Na nimefurahi sana kwa hicho, kwa sababu ni upendo, nikuonesha kitu kimoja, tuko katika international, tumeingia katika international, tuko unaona Tanzania, Congo, Burundi, Uganda, Kenya, lazima tutumike pamoja ili tuendeleshe kazi zote mbele. Ndio Lolilo, tulikuwa tunataka kuuliza swali ambalo la kizushi kidogo, ni kwamba wewe unahisi kwamba utofauti ambao wewe uliuona wa Burundi na Tanzania ni utofauti upi? Yani Burundi na Tanzania ni kama vile naweza kamata ni nor na seed.
yani ni mbali mbali kabisa, hakuna atufanani hata kitu kimoja katika sana, katika maendeleo vile vile. Sababu Tanzania kwanza ni nchi kubwa sana, nimekutana kwanza ni kubwa. Kwetu hapa Bujumbura tunaweza kutembea tukaenda sehemu yote tukataka leo leo tukamaliza, lakini TZ ni kubwa. Kutoka tu kama unatoka, kama vile unatoka Nyakabiga unaingia Buyenzi, nikuchukua safari kweli, kama vile kutoka hapa Bujumbura tunaenda Ngozi. Unaona ni kazi, ni safari kubwa, ni nchi kubwa sana. Vile vile maendeleo yao ni makubwa sana, sio kama ya huku kwetu. Wamepanuka, watu tu wenye wametangulia. Unaona hiyo ndugu yangu, sana naweza kusema kama Tanzania wako mbali kimziki, wamefika mbali kisana, wamefika mbali, sio kama huku kwetu. Labda na huku tujijenge, tujitume, labda tutafika na sisi pe tunataka, kwa sababu inaomba moyo, inaomba bidii, inaomba kujitambua, na inaomba pia kuwa na pesa. Yep, uwezo. Huyo ni ushauri wa Lolo. Kama mlivyosikia, unasikia kama vitu viko vinaendelea. Sasa Lolo, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukiuliza cha undani zaidi cha hapa kwetu Burundi. Kuna zoezi ambalo linaendelea sasa hivi la shirika kubwa la Brarudi ambalo linaendelea Premier Music. Wewe unahisi Premier Music kwa nini wewe hukwenda? Kwanza nataka nishukuru, nashukuru sana kwa Brarudi kwa wameleta hiyo, inaweza kuwa kama usaidizi katika kuendelesha mziki wa Burundi mbele. Premier Music ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha maendeleo, ni kitu kinakusanya watu wengi sana, kinaleta vile vile amani. Hicho kitu ni kikubwa sana chenye wamefanya, thanks Brarudi. Alafu vile vile naweza kusema ni kazi nzuri kuona wakunichagua mimi, lakini wamechagua ndugu zangu. Umeshaona, hata ukiwachagua miaka mitano, miaka misita, ni poa tu, kwa sababu hakuna Lolilo wala Fizo, wala hakuna Fizo au Black G au Sat B au nani, si wote ni wasanii wa Burundi. Wakichagua wale ni kama vile wamechagua sisi, ni maendeleo kwetu. Hicho kitu nakifurahia sana, na waendelee wanafanya hiyo kazi, inaweza kuwa vizuri. Lolilo, kuna vumi ambazo ulivuma na juzi juzi hapo uliposti ulivoongelea Fizo, na ndo nimekumbuka hicho kitu. Siku za karibuni uliposti umesema kwamba bifu kuisha, kazi tusonge mbele, tufanye kazi. Je, ni kweli kulikuweko bifu ya we na Fizo ama haikuwepo? Na kama ilikuwepo, je, imekuisha hivi, ni kazi? Unajua kuna kitu kinatofautisha msanii na fans. Pako fans na pako msanii. Sasa sisi ni wasanii, wale mafanzi wetu huwa mkicho chao wanajiweka msanii fulani kama afanyi kazi na msanii fulani, au kama msanii fulani haongei na msanii fulani, kuna beef. Mimi naweza kusema hakuna beef katika mziki wa Burundi, bali ni njaa tu inahangaisha watu. Unaiona hiyo njaa inahangaisha watu, afu watu wanatupa akili, unakutana wanaongea vibaya, au unakutana hawaelewani, sio vizuri. Kwa mimi ningependa ayo mambo ya njaa tuache pembeni, kila mtu afanye kazi yake, kwa sababu kazi inamsaidia binadamu. Kama ufanyi kazi hauwezi kupata chakula, wala hauwezi kuendelesha jamii yako. Ningependa vile tufanye kazi, tuwe kitu kimoja. Kwa huu wakati Burundi inahitajia wasanii wote, na inahitajia idea ya kila mtu, kwa sababu ile idea tukikusanya sio tefasi moja, tukaacha huyu ujinga wenye tuko tunafanyafanya, huyu sijua danganyo na mafanzi fulani kama yeye ndo mkubwa au fulani ndo mkubwa au fulani ndo anaweza kushinda wengine, inakuwa atujengi, tunakuwa tuko tunabomoa. Ningependa tujenge ili tuendeleleshe mziki wetu na tuendeleleshe nchi yetu iwe juu zaidi, inaweza kuwa vizuri sana. Naam Lolo, kwa kumalizia niko nataka niulize swali moja tu ambalo labda ungewaambia mafanzi wako ama mashabiki wako, ni kitu gani ambacho watarajie na hiyo kazi ambayo ilifanyika Tanzania? Waisubiri kwa muda gani, itatoka lini, na ni kazi moja kama ni kazi nyingi, wazisubiri muda gani, na ni kazi zipi ambazo wanaweza kuzisubiri? Na upcoming ambao wapo kwenye Premier Music, unawashauri nini ili wasonge mbele, ili wafikie ule ushindi ambao wako wanapigania? Kwanza nashukuru sana kuona mmenitembelea, ni kitu kikubwa sana, na respect sana kazi yenu. Vile vile naambia mafanzi wangu, nawapenda sana na respect sana, mwe ndo mabosi wetu, mwe ndo mnatusaidia kila kitu tunachofanya hapa, ni kwa sababu yenu mwe, na mtupe nguvu, mzidi kutusupport ili tufike mbali. Kitu cha naweza kuambia, nawambia nimejipanga, niko sawa kabisa. Nimekuja na audio imetengenezwa Mwasafi na video kubwa, ndo kazi nitaanza kuachia tarehe 10 tu, naachia kitu kinatoka. Alafu baada ya hapo niko na kolabo tatu kali kabisa international, sio kawaida, yani nimeimba na wasanii wakubwa
tatu, mbili nimeshafanya video, moja sijamaliza kingali studio. Mbili nimefanya na wanaume, moja nimefanya na mwanamke. Hicho kitu kingoja. Alafu kuna film vile vile nimecheza sinema na Dawa Stara, wakina GB, nimecheza wakina Dani, ni wengi tu, wakina Jackson Katemele, ni watu wengi nimefanya nao kazi. Hizo zinakuja, zitakuja baadaye, lakini kazi ya kwanza wangoje kabisa ni Romeo and Juliet, na wachia tarehe 10 na wapa kitu nyuma tu ya laidi kidogo. Yep. Ndiyo, kama mlivyosikia, acha tuwashukuru, acha tumshukuru Lolilo, acha tumshukuru mzizi wa Jio Lizo. Tunamshukuru kwamba amekubali kutupokea, ijapokuwa tulimpigia surprise kidogo, naona kama tumemtoa maeneo ya mbali kidogo, tulizunguka zunguka na tukampata. Tunamshukuru sana kwa maana ametupa nafasi ya kuongea naye, ili sio wasanii wote ambao wana huyo moyo ambao wa kuwapokea watangazaji kama sisi. Unajua tunakuwa na usumbufu sana kwenye kazi zetu. Bana, acha tushukuru, usahau kusubscribe, usahau kucomment, usahau kushare, usahau pia kuwatangazia wale wenzako kule, waambie bana Wana TV sasa hivi iko kivingine, iko kivindani kabisa. Usisahau kufanya yote bana. Kwenye mic hapo ulikuwa na Jack Big Jack uchoyo wa habari Sinaga, nyuma kamera ilikuwepo Farsi O. Kama kawaida, chao chao.